Hey, good people. Na niko na staff moja na kufanya ni dem fulani hapa. A very close friend ya my girlfriend. Na nataka kumwambia hii nimekuwa nikikufia for a very long time. Na nimeshindwa venye nitaweza kukuambia. Yeah, na nimekuwa nikisave pictures zako zote ushaweza kupost. I have almost 200 pictures of you. Nisikie wenye atasema. So, it's going down, people. Acha tumpigie tusikie wenye atasema. Hello. Yes? Hey, Mambo. Hello. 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 Amekata. Amekata. Acha tumjaribu kupigia tena. Ni kama ako na boyfriend. Let's try once more. Hello. Hello. Yes. Hey, Mambo. What's that now? Joan. Yes. How are you? I'm fine, thank you. Hey, it's Kumob. Sana. Hey, you go happy. You go Nairobi. Ah, yeah, only come Nairobi. Ah. Lady. Okay. Oh, ulikuwa umekuja exam sama. Eh. Okay. Ni kwa sasa. Sasa ni Windows. Eh? Ni kwa Windows tu. Eh. Ah, survive Nairobi na lockdown. Sasa survive. Ay, inabidi. Inabidi? Kabisa. Sasa. Uko place tunaweza ongea? Sasa. Eh. It's okay. Yeah. So kuna kitu nataka kuambia. Yeah, but let me call you in a few kidogo tu. Sawa, sawa. Hey, sorry guys. Wacha tu mkoll tena. Yeah, tusikie venye atasema. I'll see you. Hope. Haitaenda anything opposite venye nadhani. So, let's do it, man. So, yeah, kuna something nataka kukuambia. Yeah. Nataka kuwa honest na wewe. Yeah. Yes. Yeah, kuna venye mazee nimekuwa nimekukufia for long. Yes, na yeah, nilikuwa nimeshindwa venye naweza kushow. Yes.
Daddy? What you don't even say? It must be a joke. I know it's a joke, but it's serious. Nah. Imagine if you can save pictures of you, you can almost 200-300 pictures of you. I save. Yeah, just to look through it. Huh? Yes. What the fuck are you doing? I didn't. Yes, nilitaka tu niku inform, I let you know venye na feel. Yes. Are you surprised? Okay, so the bad one you have a sexual life, but then actually it's not bad. Yes, I know, lakini sasa unajua si ni kitu somebody can't control. Okay. Yeah, ni kitu mtu na feel, so unacheki. Si kitu as in you can control it, ni kitu iko ndani ya mtu. Uh-huh.